Kama kuna kitu moja hapa kuleni usiniangukie hii mwaka. Ni masponsor wa power. Na kila sponsor mazee nataka kusponsor edition moja. So Joe story mazee, Joe tukuna sponsor moja ameangukia edition ya leo. Na tuwezi mnyima Joe mazee kamunlet kiasi Joe story. Chiki ni mazee award from our sponsor. Nikoze mitaza kanjwere, nika mkutafuta so nataka make extra cash. Ah, mdangu, niaje? Epoa sana. Uko fiti? Niko fiti. Unaitua nani? Naitua Hezekia Jogona. Hezekia Jogona? Nakuzaje Hezekia, kuna kitete kwa kijako naeza penda kuuza? Nina bibi? Unatakuza bibi yako? Nina bibi. Na nikikwambia sasa hii, tuende kwa kijako ni kushovile kumuuza virahisi, unaweza kubali? Hata ni wewe umechelewa. Kweli? Watongi. Nyo kama kushu Hezekia ndongo, vile naza tan wife yake, into extra cash. Oh, Greg Mundi! Karibu. Wazi, Joe. Karibu. Indo keja yako, eh? Indo keja yako. Una keja smart. Karibu. Ala, tunangia state jikoni. Karibu. Hakuna hata tukaimati hivi na kachai baridi. Tutatengeneza. So, umeambia unataka kuuza wife yako? Nilikuwa nataka kuuza wife sababu. Kwa nini unataka kumuuza? Wacha nikwambie brother, kwa sababu kwanza hatungefaa kuwa hapa. Umenipata ndio umeweza kuosha vyombo. Sasa baada ya kufanyishwa kazi kama hizo, kichapo, si ni heri nimuuze nipate hata kama ni made nitaandika. Yenye wagana kupiga? Waka na nichapa. Both. Enye, unafaa umuuze. Wacha nikusho vile kumuuze maze kwa OELX. Sasa, uko na simu? Niko na simu. Kupost ad kwa OELX ni rahisi sana. Tuanga mbisha ya huyo mudhi unadai kundonyo. Changamka kwa www.oelx.co.ke. Chora brief description ya huyo mtu unataka kundonyo. E price na we post sare. Wazi jo brother. Asante sana. Si nataka mkicheki progress? Asante sana. Wazi. Yes. Tumekamizi maeneo zake na Njugush. Tuone kama litobo wakuza wifi yake. Tuende tucheki. Hodi! Hodi! Njugush! Njugush! Buda. Kwani kuliendaje? Karibu. Hizi ni mainjari mtu wangu. Karibu sana. So, we, kwani kuliendaje? I did vile ulikuwa umeniambia, nikachukua simu yangu, nikaenda kupiga picha. Lakini sasa kwenda kupiga picha, hapo ndio unaona vile kulienda. I look take it. Lakini uzuri nimempiga picha, na nikaweza kumuuza. Ushamuuza? Nishamuuza. Ala! Nimefurahia sana. Ulimuuza how much? Nimemuuza 560,000. 560 peke yake. 560 bob. Shillings, So hiyo pesa ulikuwa umesema utafanyia nini? Imenisaidia sana manake nimeweza kununua bandage kama vile unaona. Nikaanza kununua painkiller na hizo zingine pengine zimebaki kidogo. Okay. So, ni pesa mingi. Kwa hivyo umefurahi? Nimefurahia sana. Kabisa. Another success with OELX. Join me next week on the OELX Sell It Show.